guys, niko hapa na the legendary mpiga lebo kubwa hapa ya ODA. ODA. Watu watu wajui jokes. Wawatambui jokes huko Qatar. Lakini huko unajua Butita. Butita. Wanachukua dinga zao personal rides to their houses. Hakuna airport. No, shisha flavor ilikuwa baki mint. Ilikuwa ni hadi tatu, wamemaliza mbili. Wewe yenu wale walikamu kwa fun tu. Lakini wale waswali pigwa juu. Wangepewa tu chance ya kucheza ball na kanzu. Sikupigwa. Hizi Arab wana. Arab League competition na wajali hata kama wanafungwa. Wako busy. Hao ni competition. Hao ni between now Dubai na Saudia, who's more advanced. Yeah, by the way. Hao ni competition. Na hata kwa ndaka. Hao ni competition. History, the first Arab to host World Cup. Yeah. Ni legendary. Anasema maneno. The truth. Spitting the truth, man. How it was history. Legend, tumecheki history ya nani ya Ronaldo kuwa offered sijui ni do ngapi hapo hivyo. Aizi enda, kujua itamaliza. Aizi enda, it's better, aizi enda. Sinafanya nini? Acheze Saudi. Aizi enda, hiyo weather itamaliza. Weather, aizi. Lakini si do itakuwa moba na za jitibu na ingi. Kuna do mingi. Kuna do mingi. I'm a driver to Bisha. Anafaa walipu. Yore mse, atapata, atenda Ajax, ama ende Roma, nini hizo Italian clubs. Ama ata, nini walikata Bayern walisema. Hawaizi mtukua. Oliver Kahn alisema. Wanaogopa kusota? Habana, wataki politics, wataki style ya play ya. Oh, ya Ronaldo. Yeah, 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 politics. Germany ni. Yeah, yeah, magari zinanichanganya, unaingilia huku, unatokea huku. So na Messi hapo guys, Messi. Na Messi hapo nyuma. Nama, oh.